changamoto zimekaa kwenye upana zaidi. Nataka baadaye utakuja kutudadavulia hizo changamoto ambazo zinakuta wanaume kwenye masuala ya ndoa na mahusiano. Lakini kwanza hebu tuanze, hili shirika ni nani alikuwa mwanzilishi? Ni wewe mwenyewe mwenyekiti ama kuna mtu ambaye ndio muasisi? Ni kweli mimi ndio mwanzilishi wa hii taasisi ya. Ni wewe mwenyewe? Ya wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Okay. Na nini kilikufanya uanzishe hii taasisi? Labda na wewe kuna changamoto ambazo ulizipitia kwenye ndoa ama ni nini? Yaani uliona mwenzio anapitia ukasema we need this, ama ni wewe mwenyewe? Ni kweli kabisa, mimi kama mwenyekiti kwa shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa na rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ni kweli mimi nakiri kwa kinywa changu, mimi ni muhanga wa ukatili wa kijinsia. Kwa miaka mitatu takribani nimepitia mimi changamoto kwenye ndoa yangu. Okay. Kwa hiyo pia ni challenge kwangu, ili nipelekea kukutana na wadau mbalimbali ili kuweza kuanzisha taasisi ya wanaume wanaopitia madhira ya ukatili kwenye ndoa zao. Lakini ni kweli kabisa hili jambo ni kama tulichelewa. Mapokeo ni makubwa na mpaka sasa taasisi hii imesajiliwa kweli Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na tumepiga mbio zaidi kwa mikoa 7 sasa, nafikiri mikoa 8. Tupo mikoa 8 sasa hivi, na hapa Dar es Salaam tumejikita, ndo makao makuu ya taasisi ya wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Lakini tulipokuwa tukikusanya wadau na kutoa taarifa kwa wadau ili kuweza kushirikiana pamoja kudumisha hii taasisi yetu iendelee kuimarika zaidi na iendelee kuwa na ustawi, wadau walitupokea. Walitupokea wadau mbalimbali kusema kwamba sasa tupate sauti ya wanaume ambao na wao pia kwenye jamii wanapitia changamoto kwenye ndoa zao. Sawa. Lakini baada ya mimi kujitangaza na wakajitokeza na wengine wakasapoti kwamba ni ajenda ambayo sisi wanaume tunapasa kuisimamia, na kisha tukishaisimamia, naamini wadau na serikali itasapoti jambo hili kwa sababu ni jambo la kijamii. Sawa. Unyanyasaji ambao ulikuwa unapitia ni upi? Kwanza tusikie hapo. Wewe umesema ulikuwa unapitia kupigwa, ilikuwaje ndani ya miaka yote mitatu? Hebu tusimulie ilivyokuwa na uliwezaje kuvumilia ndani ya miaka yote mitatu, kwa sababu ni kitu ambacho unaweza ukiona leo ukasema nikikemee leo, lakini wewe ukavumilia ndani ya miaka mitatu. Kuna siri kubwa sana kwenye maisha ya ndoa. Siri ni kubwa sana, na nafikiri changamoto tutakazokuwa nimezizungumza mimi hivi sasa, akijitokeza mwingine akataja changamoto zake, mimi nitakaa pembeni nasema mwenzangu wewe ndo zaidi ya mimi. Sasa kwako ni kubwa. Kwa sababu mimi changamoto yangu kwa muda wa miaka mitatu ni kweli kunyimwa haki yangu ya ndoa ili kuwepo, kutopewa chakula kwa wakati. Haiwezekani chai asubuhi unakuja kula chai, unakunywa chai saa 6 kweli? Unakunywa chai saa 6, upo weekend hapo, Jumapili na Jumamosi nasema napumzika nyumbani. Kazi tu, maana ameingia huko ametokea huko saa 6. Chakula cha mchana ni saa 10. Hiyo ni changamoto pia. Na mimi natoa pesa kwa wakati, saa 1 kamili kiangalia kwenye meza pale tayari kodi ya meza imeshafika pale. Achana na hilo, na changamoto nyingine ya kuondoka bila kuaga kwa muda mrefu. Anafanya tabia hiyo, anaweza kaondoka wiki, siku 3. Ukimuuliza niko kwa ndugu zangu, ukimuuliza kwa marafiki zangu, mtoto ananiachia mimi nakaa naye kwa muda mrefu sana. Yani mimi ndo niache shughuli zangu kwa ajili ya kushughulikia mtoto. Nini kama nimesusiwa na mtoto mwenyewe. Changamoto nyingine, kunyimwa haki ya ndoa. Hiyo ndo sasa iliniathiri kweli kisaikolojia. Kwa sababu mimi kama mwanaume ukitoka nje, unazunguka, unatembea, unakutana na watu mbalimbali, unakutana na walembo wamejilemba vizuri, na wewe nyumbani wewe upati haki ya ndoa, unajikuta unaweweseka tu kama mwehu fulani. Kwamba hivi inakuwaje yani maisha haya? Mbona napitia maisha magumu sana? Ndio. Lakini sasa unapokutana na changamoto nyingi za huko mtaani, nilicho kizungumza, ni kweli wanaume wao tamaa yao iko kwenye macho, tuseme ukweli. Sasa na mimi mwanaume naona
Sasa unasema huu mchana huu changamoto hizi napitia, unamwona yule mzuri, lakini sio mbaya bwana. Mzuri ni yule mke wangu nyumbani bwana. Sasa unaporudi nyumbani sasa unatakiwa upate pumziko. Hakuna pumziko. Kila moja analala kwenye kitanda chake. Kila moja anaamka muda anaotaka yeye. Hakuna masikilizano kwa muda wa miaka 3. Lakini nilikuwa navumilia nikijua wazi kwamba nalea mtoto wangu. Nilikuwa najua hii ndoa haiwezi kudumu hata siku moja. Kwa sababu naona kuna dalili zote kwamba mimi nampenda yeye lakini yeye hanipendi mimi. Haya sasa umejaliwa siku hiyo amekunjua nafsi akupe mapenzi. Utajua tu kwamba mimi ndo mwenye shida. Lakini yeye hana shida hiyo. Kwa sababu si unaona mazingira. Yuko busy. Usikazi akachukua simu yake akaendelea kuchezea akafanya mambo yake. Au akawa na mawazo mengine, lakini unajua kwa hapa hapana. Hakupi ile support. Nipo tu yani kama ni mtu ambaye unasema hapa niko na maiti au inakuwa yani hakuna connection yoyote. Sasa hiyo siku hiyo ndio umelia sana. Labda mwezi mzima umekaushwa. Sasa siku nasema ngoja na yeye ajue kwamba mimi nipo. Ndio sasa hali hiyo. Kweli kwa muda wa miaka 7 au 8 niliyokaa naye, ndani ya miaka 3 hiyo mimi nilipata shida kweli. Na nikasema kabisa kwamba mimi ndo huyu ndo nimekufungua kwangu mapenzi. Katika ujana wangu huyu ndo nilimpenda, nikajua huyu mimi ndo nitaishi naye kufa na kuzikana. Na ni ngumu sana kuondoa fikira kusema eti kwamba nitafute mwanamke mwingine nitakayempenda kama huyu. Hiyo ngumu ilikuwepo, nikasema nitapambana na shida hii hivi tu, labda huko mbele anaweza kabadilika. Lakini mwanamke ambaye umeanza naye hapana, ni ngumu sana kufikiria mtu mwingine. Na alinitesa kweli kisaikolojia, sio masiara. Na hata kama nilikuwa nikisema nifikirie kuchukua mwanamke mwingine, hapana, mimi nimeshazoea pale kwa mwenzangu basi. Lakini mwisho wa siku nikaona mambo ni mengi, nikaona nijiweke pembeni, nikakimbia kwa sababu ilifikia hatua sasa unapigwa makofi, wewe mwanaume mzima unapigwa makofi mbele ya mtoto. Sasa sidharau hii. Haya mambo ya kupigwa haya